Kivuli with her brain, she got a time to play. Kivuli with her brain, she got no time to play. Masomo ya leo yalikuwa magumu sana. Kawaida tu bwana. Especially English. Najua mwana mzuri alikuwa anavutia sana leo. Ushimtamani Rajabu. Lakini mbona mpo sawa tu? Na vinuma vile vipo sawa kabisa. Kwenye usicheke, unajua mimi nampenda sana Rajabu. Hivi, mmesha muone ule mvulana mpya? Yani, ni mzuri sana. Lakini, hataki wasichana wamnyoshe vidole. Sio kwangu, mimi ni tunda lenye sumu. Na kila lionaye, lazima nitamani. But, nishapata nilichokuwa nakihitaji. Bas, bye. Hivi huyu, yeye anajiona ni nani hasa? Huyu ni kidawa, huyu ni kidawa, huyu ni kidawa, huyu ni kidawa, huyu ni kidawa. Eka hapo, chumba kinachofuata iko cha kwanza. Changamka basi. Unadhani vitoe shingapi? Mama hapa viazi ni 1850. Mchicha ni 1250. Vitunguu 1250. Nyanya hizo shilingi 1450, kwa hiyo jumla kama shilingi 6000. Umefika 6000 kweli? 6000 vitu tunavitoa mbali sana mjue msimu. Yaani nyie? Ah. Unasemaga hata mkitoa karibu. Hamsemagi nyie. 1200, 1400, 1550.
Na hii ingine shingapi? 1450. 1200. Ah, hivyo vitu vyako. Unaomba jiondoshe kidogo, eh? Subiri. Hivyo unadhani mimi nimetoka kijijini, eh? Kwamba sijui kupiga mahesabu. Vitu vyote hivi ni 5800. Bado 200 yangu. Nipe. Eh, naomba unitishe dada yangu. Mimi nije nikutishe? Naomba unitishe dada yangu. Ka. Sito. Ah. Eh, kijana. Kijana, hebu njoo kwanza. Njoo. Nini tena? Umesahau kupigia mahesabu hii hoho. Hiyo mimi nimekupa bure, wewe tumia tu dadangu. Ah, bure? Njoo. Kijana njoo. Ya, unanipa bure kwa mimi ndugu yako? Ina maana wewe utaki faida? Hmm? Njoo. Shika pesa yako mwana. Nimalizia achukui kitu bure wala atoi kitu bure. Sawa. Asante sana. Huyo dada, yuko vizuri. Mboga mchicha mnapo tembele majani ya kunde. Mboga mchicha tembele mnapo majani ya kunde. Mpumbavu sana. Yani, alishindwa kuniambia kuwa tunahamia katika nyumba nyingine. Tena basi nyumba yenyewe ni ndogo, ni yenye chumba kimoja. Hivi, watu watatu tunawezaje kuishi kwenye chumba kimoja? Ingawa ninakwenda nyumbani kwetu kwa mamaangu kwa ajili ya kuomba msaada, lakini sijui kama kweli mama atanisaidia au la. Najua yule ni mama angu wa kambo, lakini pia ananipenda sana. Najua hawezi kunikatalia. Jamila mimi. Mama. Abe. Nani? Mama. Hey, mpendo wangu. Karibu. Asante. Shikamoo mama. Marahaba, Zuku kwenu. Ah, jambo. Nakuona unashughulika hapo. Yeah, pole. Mkwe wa jambo. Ajambo. Sija kwenda kumwangalia siku nyingi. Hata hivyo mimi pia nimemdanganya nikamwambia kwa umesafiri. Mjini hapa mwanangu. Ukifunga macho wenzako wanafumbua. Hebu niambie, mimi naendeleaje? Naye ajambo pia. Lakini mama, nisikai sana. Nilikuwa nimekuja na shida tuongee. Ina maana Jamila? Wewe una hamu na mimi kabisa. Huyo mkwe ndo mwona wa maana kuliko mimi, sio? Mama, huyo ndo umekuwa kama mamangu mzazi. Umenilea tangu niko mdogo, ila aliwezi kubadilika mamangu. Lakini hata hivyo mama, wewe mwenyewe ndo ulinifundisha jinsi ya kuishi na watu vizuri. Lakini Jamila, sijakufundisha unisahau. Hata kama huyo mkwe anaumwa, sio ndo kigezo cha kuacha kuja kuongea na mimi Jamila. Basi naomba nisamehe mamangu, niwie radhi. Ulitaka tuongee nini? Malizia kwanza kazi zako au tutaongea? Toka hapa. Mimi niko huku nakusubiri. Haya, nakuja. Yani huyu mvuta bangi kila siku hata kikufuko fanya usafi chooni. Sasa leo ngoja nika.
Kidao. Kidao. Wewe majibangi wewe. Mbavu, hii nyumba sijawajengea nyinyi na kesho uende ukapige deki chooni. Tatizo nini mama? Tatizo sio pesa. Tatizo ni usafi. Tafuta mke kama hamna uondoke. Lakini mama, mkataba usemi hivyo. Kama hauna mke nunua ufagio. Au kuna mabadiliko? Nimegairisha, tafuta mke. Kama huwezi nipe buku, niwe napiga deki chooni. Mkataba usemi hivyo. Sasa wewe endekezo mkataba. Sikutaki. Lazima unipe. Niache. Nisikize, mimi nataka hela zangu. Nini nyie? Sio pale lazisha mimi simtaki. Mama, mama samani. Mwanao Keni kanchukua zangu kwenye mfuko wa suruali. Naambia ulishata kurudisha naomba hela zangu. Mwongo huyu. Mimi mwongo. Mama, mimi nakuheshimu sana, sawa eh? Unishampa hela zake, mimi pametaja yake utahitaji, umeelewa eh? Sasa kani vizia mimi melala nachukua hela zangu la maanisha nini? Nataka hela zangu unajua. Kwa nitumie tegemeo talipa ni zaidi ya pesa. We kijana, na kuomba umuache mwanangu. Nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi. Alikuita? Alikuita? Ondoka umu. Unajifanya mjanja sio? Feshi tutaingia kwenye ngazangu. Ondoka bwana. We kidawa. Thank you.
naona mwenzao kanizidi maarifa. Basi hata kizalio miti jina langu. Umeanza. Hayo mambo yalishapita, tumeshakuwa watu wazima sasa hivi. Hey, ndugu yangu, lakini naona mambo yako bamba muda boda boda. Ah, kawaida tu. Nipe namba yako basi. Namba yangu nini? Ili unisumbue? Ah, kama mwenzangu. Ah, Janila, eh? Mimi na jamaa nani alianza? Unaubaya mimi kukumbushia nzee zetu. Unarahisisha sana mambo wewe. Kusaidia. Ile nategemea tu ni jambo gani nataka nikusaidie. Maisha ndugu yangu. Maisha magumu sana. Kuishi chumba kimoja na mama yako katika umri kama wangu sio maadili. Maisha magumu sana. Sikiza. Si unajua kuna wakati mwingine unatakiwa upate elimu ujifunze. Tena upasi kulalamika wala kulia. Kwa hiyo unanishauri nini? Tafuta kazi yenye kipato. Kazi yenye kipato inahitaji elimu. Na mimi kama vile ambavyo unanijua. Sikiza nikwambie. Elimu kwa sasa ni jambo la dharura tu. Wapo tu kibao hawana elimu na ni matajiri wakubwa tu. Tena hao ambao wana elimu wameajiriwa tu elimu zao. Kwa hiyo unanishauri na mimi niuze mitumba kama wewe? Yeah, kama inalipa kwa nini usiuze? Ila kutafuta, ukitaka utajiri wa haraka, sema nikupeleke. Wapi? Kabebe pipi. Hiyo biashara mimi sifanyi. Poa, ila nenda kafikirie cha kufanya nini, alafu kishapata jibu uniambie, mimi nitajua pa kwanza kukusaidia. Poa, ila mimi siuzi unga.